Kwenye taarifa yetu ya awali ni kwamba sekta ya viwanda vya nguo nchini China imekumbatia teknolojia ya kisasa na kuongeza ushindani wa kimataifa. Maelezo kamili ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Uzalishaji wa kisasa na uvumbuzi wa kiteknolojia vinaongeza kasi ya China katika maendeleo yanayochochewa na teknolojia. Kama inavyoonekana katika maboresho ya viwanda vya nguo huko Suzhou, mashariki mwa China, ili kuongeza uzalishaji na kupunguza harama. Kama msingi wa sekta ya bidhaa za matumizi, viwanda vikubwa vya nguo na vitambaa nchini China vimetengeneza karibu nguo bilioni 19.39 mwaka jana. Uongozi wa soko la nchi hii duniani ulithibitishwa na idadi yake ya mchakato wa mauzo ya nyuzi na vitambaa na nguo. Kila moja ikizidi asilimia 50 ya idadi ya jumla duniani. Mjini Suzhou, ambao ni maarufu sana kwa ufumaji wa enzi ya Song, kitambaa cha hariri kutoka enzi ya Song, kiwanda cha nguo kilikuwa kinaendelea na ufumaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Mashine hii ya kipekee yenye sindano 20,000 na vifaa 40,000 vya kusaidia mzunguko wa ufumaji inaweza kutengeneza mitindo zaidi ya 800 kwa uhakika na ufanisi katika kitambaa chenye urefu wa mita 1.4 na kupita aina za mashine zilizotangulia. Wu Jianhua, meneja mkuu wa kampuni ya hariri ya Wujiang Tingshen, alisema mpaka Julai walikuwa wameongeza mashine mpya 120, hivyo kuongeza uwezo wa uzalishaji kwa mara 10. Maagizo ya kampuni hii kwa mwaka yamejaa na malipo tayari yamepokelewa kwa ajili ya vitambaa vitakavyozalishwa na mashine hizo. Kampuni ya Wu ni moja ya zaidi ya kampuni 100 katika mji wa Shenzhe, ambazo kwa sasa zinaanza ama zimemaliza kufanya maboresho muhimu, kama ujenzi wa viwanda vipya ama kuboresha mashine za zamani, ikichukua eneo la mita za mraba 150 na idadi ya watu chini ya 500. Mji huo unajivunia kampuni mbili za Fortune 500 na kituo cha taifa cha uvumbuzi wa uzalishaji. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.